ono mukani wata mina katika ile. Uwa, mino kia okay. Ayu, ni hivo. Unuguwa zao kuniwa. Ni hivo. Na mimo munguzi ya katika ile. Mm. Yua kwa adhuki ya nagubi atole. Uminane. Rosemary, mm. Aume nitri kanya meka nilie ila toke ulo. Na, ni jao mutenda. Tuhi kanyata, ni jao mutenda. What are mistakes ya ume? Lepatia, dhina wa ume ainge. Mm. Nime na meka nilie mbinge mono. Yes. Noto wano diyo kethe ya mundo ume. Kana ume inge. Mm. Oke, limo nika muamu anu. Muamu. Mm. Uminye. Obalukile. Uminye. Mm. Unge. Nisui meka nilie by the way. Mm. Nisui yuke wadi kitu ndike kena da kire di ni wamina. Kore kwa eja sa ni wea. Na ni wamua. Isawa. Pesu ya wako. Asi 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 wako. I mean, abini ya bube dia kikito kuna emoji na ngarandi yes mondo sima bine jo ditana agwe runa ndi na ndo mbe ya buto ko na ezu ne mekan ne ko ne na na by experience ya kama ndabe tema kambia na choki hiki kora mondo mondo no bine ani wena ndi na ne emoji ko kita kwe wa juna ne so tiwa mana zo imi na imi na imi na yesa unita ro abyo yuki bertu kitwa ke na bete dikenye ka na ne nesi akazi umundo mena mibango ya kando mondo ukita haiki emu ndi yonaweza kiasa pito kwa yubi edu wawaiwe kenduwe wawaiwe kenduja mthembatosu kika hivu unga maemu ndi na mondo su ake katoa kuki uro kendo nanya ndana wanya nuna mbini yolo wabini wanawezi mokinda ni elu anabina mwingi mbono awele unu mbamu ayye mbengi kuru ayla wawaiwe kenduja mbunya.